Muthi wa Jumatano, famili cia andu aria mathinikanire mutino-ini wa ndemu ya Patel Solai ni magiire na mweke wa kuhurukia edwa ao. No famili ya Trisi ya Jerry ndiri irathirwo ni maithori. Kieha kiao gikiumana na kwaga mweke wa kuhurukia mwiri wa mwana marauga ni wao no mwiri ucio ni uragucanirio ni famili ingi. Hiyo Alhamisi mtoto sijalitolewa kwa mchanga. Mama mwingine ndiye alituambia juzi ndio nilitoa mtoto. Sasa ndio tukakuja hapa hiyo siku ya Monday ndio tukakuja. Tukaangalia hiyo mwili hiyo mama akasema hii mtoto ndio nitoa kwa mchanga. Mimi naye nikasema hii ndio mtoto yangu sasa. Hiyo mtu naye si ndiye alikuwa anasema mtoto ni yake na mtoto si yake. Famili ino marauga ni mahotete gutambura mwiri wa mwana ucio kumana na maudhi maguo no mucaria na ikuru ithingiriria ati no kinyagia mwiri ucio wikwo uthuthuria wa DNA niguo kweheria nganja kaimana no na kuri uguo famili iria ingi iria iragucaniria mwiri ucio ndiri ireyumiria kuheana samples ciao. Mtoto ni wa dadangu iko na miaka sita. Na wenye walikuwa akikomplain wengine hawapatikani. Niko na uchungu kwa sababu tumefunika wale wengine wote mtoto bado hatujafunika. Naomba serikali watusaidie tuchukue hiyo mwili leo tu atatufunike leo. There is a man who appeared in the mortuary. He seemed to be out of his mind and he was screaming like six bodies. He only came once and he disappeared. But we are saying, although he disappeared, we are saying just to clear their mind. We want to ensure that DNA is done so that there's no more cream of the body after the burial is done. Na guku famili ino egeterera maumirira ma DNA, adu aria maheto weikaro shukuruini wa Solai, reu moriti o madhame, kuanati shukuru osho ni urasho kereria mihango ya guo kiumi ya geokite. Ni udu takeneti aikariaya. Kiama kia mudharafa mutune, kireri kana kuhe famili esishi gatagatiga shirigi girimiro guetato na giriga na rimwe mahote gukobora nyumba mbere ya thirikari maheto yoteithio. Elufu kumi ni akunulia watangu chule waende ama ni kurudisha vitu zangu ndani ya nyumba. Chakula sina chochote. Vile tu niko hivi ndio niko. Saa hii kununua mabati, kununua hata mshumari na bao ya kujenga nyumba. 50,000 ni shopping niyo ni kama chakula peke yake. Thirikari iratuikira haririria maritwa mandu aria mahutirio ni mutino kuona ati kwina andu marathugunda kugunika na uteithio ucio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.